Je, unapenda kwenda holiday na rafiki, familia, mpenzi au wafanyakazi wenzako kazini? Basi Bongo Trips tumekusikia. Kwa safari za ndani na nje tupo kwa ajili yako. Chagua Bongo Trips kusafiri ndani ya Tanzania, Zanzibari na nje ya mipaka Tanzania, yani Kenya, Dubai, South Africa, Uturuki, Misri, Malaysia, Thailand, Singapore, Vietnam, China na nchi nyinginezo. Bongo Trips tunakuletea ofa kabambe na kubwa mwaka huu 2025. Safiri mpaka Dubai kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 24. Yani siku 6 unakula Pasaka ukiwa Dubai kwa gharama nafuu. Twenzetu tena Dubai Disemba kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 22, yani siku 8 ndani ya Dubai kwa gharama nafuu. Na trip yetu babu kubwa msimu huu ni ile ya sikukuu ya Christmas mpaka mwaka mpya 2026, ambapo utaweza kusafiri nchi 3: Malaysia, Thailand na Singapore kwa gharama nafuu kabisa, yani kuanzia tarehe 23 mwezi wa 12 mpaka tarehe 3 mwezi wa kwanza 2026, yani siku 13 ndani ya nchi 3. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0752213715 au simu namba 0754557877. Pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na Facebook kwa jina la Bongo Trips, au tembelea website yetu ya www.bongotrips.co.tz. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Yes bwana, habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa nyota wa Kitanzania Novatus Dismas Mirosh anayecheza katika klabu ya soka Godzepe iliyopo pale nchini Uturuki. Fahamu mchezaji huyu tunaona amekuwa na msimu mzuri msimu, ambapo tunashuhudia mpaka sasa kunako kikosi cha timu ya soka Godzepe amefanikiwa kucheza michezo 19 na kuhusika katika mabao 5 akiwa ni kiungo wa chini, yani namba 6. Amefunga mabao 4 na kutoa assist ya bao 1. Novatus Dismas Mirosh mwenye umri wa miaka 22, tunaona kwa upande mwingine thamani yake imeweza kupanda. Kwa sasa inakadiriwa ni zaidi ya euro 790,000. Ukitaka kumpata Novatus Dismas Mirosh kwa fedha za Kitanzania, toa bilioni 2.2 ndio utaweza kumsajili Novatus Dismas Mirosh. Sasa fahamu nyota huyu ameweza kuingia katika anga za klabu ya soka ya Southampton inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini England almaarufu kama English Premier League ama EPL, ambapo kwa upande mwingine tunaona amekuwa na kiwango bora sana. Ifahamike historia ya Novatus Dismas Mirosh, Mtanzania huyu ambaye pia anaitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, amepitia katika klabu ya Azam, bila kusahau Biashara United hapa nchini Tanzania, bila kusahau alienda kucheza katika klabu ya Maccabi Tel Aviv na Betal Tel Aviv za pale nchini Israeli, kisha akauzwa katika klabu ya SV Rotterdam ya pale nchini Ubelgiji na kucheza katika klabu ya soka Shakhtar Donetsk mwaka 2023, na aliweza kufanikiwa kucheza ligi ya mabingwa pale barani Ulaya almaarufu kama UEFA Champions League, na kuwa Mtanzania wa pili kucheza mashindano makubwa ya UEFA, ambapo Mbwana Ali Samata aliweza kufungua njia akiwa na klabu ya soka ya Gengi. Kwa hiyo Novatus Dismas Mirosh ni Mtanzania wa pili kucheza mashindano makubwa duniani ya UEFA Champions League akiwa na Shakhtar Donetsk, na mara baada ya hapo tunaona akaweza kuuzwa katika klabu ya Godzepe ya pale nchini Uturuki. Ukiwa ni msimu wake wa kwanza, amekuwa na msimu mzuri sana na klabu ya soka inayoshiriki ligi kuu nchini England Southampton, navyoambiwa tayari wameshapanda dau kwa ajili ya kumsajili Novatus Dismas Mirosh katika dirisha kubwa lijalo. Kwa hiyo tunaona kuna uwezekano mkubwa Novatus Dismas Mirosh akawa Mtanzania wa pili kucheza ligi kuu nchini England, ambapo Samata alishakufanya hivyo akiwa na klabu ya soka ya Aston Villa. Sasa Southampton inafikiria kumnunua Novatus Dismas Mirosh kama sehemu ya kubadilishana wachezaji wao na Godzepe ikisimamiwa na Sporting Republic. Klabu hiyo ya Uingereza inaweza kuendelea na mabadilishano haya katika dirisha la usajili la majira ya kiangazi. Mirosh pamoja na mchezaji mwenzake Anthony Dennis wanaripotiwa kuwavutia Southampton, huku klabu hiyo ikijiandaa kwa msimu ujao.
Vyanzo vya karibu na Southampton vinaeleza kuwa uhamisho huu ni sehemu ya ushirikiano unaoendelea kati ya klabu hizo mbili zinazosimamiwa na Sporting Republic, huku kukiwa na uwezekano wa kubadilishana zaidi wachezaji. Kwa hiyo tunaona kuna uwezekano mkubwa Novatus Dismas Miloš akajiunga na klabu ya soka ya Southampton katika majira makubwa ya kiangazi, yani katika dirisha kubwa la usajili lijalo. Kumbukwe Southampton kwa sasa wanashiriki ligi kuu nchini England, kwa hiyo kama kila kitu kinakwenda sawa, kuna uwezekano mkubwa Novatus Dismas Miloš akahamishia makazi yake nchini England.